ya kuishi humu ndani, utakipata cha mtema kuni. Nitakulaza makaburini. Oho, dada yako nipo tayari kukupokea. Uje ukae hapa na sisi. Hivyo basi, itabidi. Kiufupi mimi sitegemei cha ndugu. Hapa nimekuja tu kujisikiza kwa muda mchache. Sikuelewi. Anahitaji ushirikiano wetu humu ndani. Fasheni kazi. Yaani mimi nimeenda na bosi mwenyewe. Huwezi amini yule mke wake kanifukuza kama mbwa. Kakako akija, naomba umwambie huhitaji tena kuishi humu ndani. Sawa. Dada wa kazi Sonia anazidi kuonesha vimbwanga na vituko vingi katika familia hii. Familia ambayo imegubikwa na upendo mwingi, lakini yeye ndiye mwiba mchungu asiyejulikana. Yes, sasa nikukaribishe kuifuatilia Dada wa Kazi Mchawi, na nikuombe tu kama ndio mara yako ya kwanza kabisa unaitembelea akaunti yetu, basi bonyeza sasa neno subscribe, neno lililopo pembeni hapo chini ya video hii, ili ukajihakikishia kwamba unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata kila notification mpya pamoja na update mpya punde tu mzigo mpya wa kuitwa Dada wa Kazi Mchawi unapokudondokea hapa ndani. Yes, sasa tumewashuhudia wengi ambao wamekuja, lakini akiwemo na pamoja na Fasheni. Wote hawa wamekuja kwa mania ama madhumuni tofauti tofauti katika nyumba ya bidada wa kuitwa huyu Mdoli. Lakini licha kwamba mpaka sasa hivi huyu mdada anaendelea kuwa mhimili mkubwa katika familia yake, lakini jambo moja ni kwamba huyu bidada wa kuitwa Sonia ameendelea kuwa mwiba mchungu. Amekuja Fasheni, lakini hajataka kabisa kuendelea abaki pale, badala yake amemtaka aondoke. Hata hivyo ilikuwa kwa binti Nasma ambaye naye alikuja na akamhitaji aweze kuondoka, na anawapiga biti yote hawa ni kwa sababu tu anamhitaji mume wa mama mwenye nyumba. Jambo ni zito sana. Sasa itakuwaje? Kwa sababu huko mbele yajayo yanafurahisha sana. Kitu pekee ambacho wanatakiwa kufanya ni kuendelea tu kuifuatilia Bongo Jambo Online kwa ajili ya mengi mazuri ambayo yanakuja, na nikusisitize tu mzigo huu utaendelea kuluka hapa kila panapo majaliwa. Kubwa zaidi, usisite kutoa maoni juu ya kile ambacho umekiona na juu ya yale ambayo unatamani yaendelee kufanyika.